Wengine wenu wa Mungu mnajua kama siku moja mtakuwa hapa. Sasa hii hapa hakuna tawasa, hakuna chochote. Mwaka moja kabla ishe itakuwa tofauti. Next level. Tunaenda next. Next level. Kila chote cha deni wa kuhusu msio uito no kinatukari basi. Etina kuina wadhi rivasi umetangi. Mimi wa kwanza kwetu kukua na harusi. Na harusi yangu ilikuwa imebarikiwa. Amen. Mimi niliona watu ambao sikuwa na wajua. Hata waleo sijawahi wajua. Na walitoka nowhere. Ukiona mtu anakupatia 5,000, 10,000 na umjui. Shukuru Mungu. Amen. Watu walikuwa anatoka nowhere. My wife alibebwa na gari ambao sikuwa natarajia. Sikuwa natarajia. Mimi naona gari ina kontroliwa na remote. Na mimi na deni namba gari lakini hiyo iliniweza. Iliniweza. Mpango ule nilikuwa nimepanga sio ule ulikuja. Amen. Mpango wa Mungu ni wa kishua. Amen. Ni wa tofauti. Hallelujah. Yale maneno yaliyonenwa kwenu. Fungua kinywa, kumwambia Mungu na ya reverse. Yes. Na utaona wema wa Mungu kwa maisha yako. Amen. Tende kazi. Now I am the language and I know my
Kanisondo kaende ya. Nina sito ungedia isietu ania Yesu. Nini sekana lamu na beza siuma kwaku. Na kena nikila tuwete kuma kwaku. Yesu nini sina sana utunenda. Tuitonga kuitia mukate. Mukatunenda sinu ite kueleka. Tuitonga kuitia mukate bandu ni ba Yesu. Mukatunenda sinu ite kueleka. Nini sekana kila kingo ni siya endo. Na mete ite kuma kwaku. Noko dikonenda ne bandu ni ba Yesu. Kiwanza ki, ikitu dikwitha kicha kaniso. Kada ingwa yiti kwe bandu ni wa, nini sekana